jana we ewero takatifu nina jana we ewero takatifu. Shalom Gospel Kita. Ninaitwa Dina Mgomera, ni mwanamuziki wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania. Tarehe 17 Januari 2016 katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilala, nitakuwepo nafanya uzinduzi wa DVD yangu ya album ya Nina Aja Nawe. Nitasindikizwa na wanamuziki mbalimbali katika uzinduzi huo na nitaimba live pamoja na The Jordan Gospel Band. Albumu hii actually nimerekodia katika studio yao ya The Jordan Gospel Studio iliyoko Msasani, na producer wangu ni Daniel Mbepea. Kwa hiyo wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kwenye kutengeneza albamu hii. Nitaimba nao live tukisindikizwa pia na wanamuziki mbalimbali. Kutakuwepo na kwaya ya vijana Kijitonyama KKT, Christopher Mwangila, atakuwepo Edison Mwasabwite, atakuwepo Fraisaya, Lilian Kimora, Joyce Ombeni, Jenny Miso na wengineo wengi. Karibu sana na utabarikiwa sana katika uzinduzi huu. Hautatoka kama ulivyoingia. Naamini kuna kitu kabisa ambacho Mungu atakwenda kukuhudumia ambacho kitabadilisha maisha yako. Hautakuwa ni uzinduzi kama ni burudani, tamasha la kawaida, hapana. Itakuwapo ni huduma kamili, na Mungu atakwenda kushuka, Roho Mtakatifu atakuwapo mahali pale kwa ajili ya kukuhudumia na kukutana na mahitaji yako mbalimbali. Asante sana. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana wetu humlinda naye. Kwanza mimi binafsi na pamoja na management, kwa sababu actually uzinduzi huu umedhaminiwa na kampuni inaitwa Great Quality, ambapo yupo George Gasto pamoja na kaka Uli Mboka. Tumedhamiria kabisa kwamba ulete impact kwenye maisha ya watu. Isiwe tu ni tamasha ambapo watu wanaenda kuburudika na kucheza na wanaondoka kama walivyoingia. Hapana, watahudumiwa. Kutakuwa na praise and worship ya nguvu. Tumefanya maombi maalum, tunaendelea kufunga na kuomba kwa ajili ya uzinduzi huu. Kwa hiyo tumemweka Roho Mtakatifu kama ni central part. Hatuja focus kwenye mambo mengine ambayo yanatokea katika matamasha mengine. Kama wengine wanapenda kutubu burudani, wanafika wanarukaruka, wanagalagala pale, wanapiga sarakasi, wanaondoka. Hapana. Sisi tunategemea kwamba Roho Mtakatifu ndo aje kuwa mgeni maalum siku hiyo. Naitwa Dina Mgomera na unatizama Gospel Kita TV. Tufuatilie kupata habari mbalimbali za wanamuziki wa nyimbo za injili pamoja na mafundisho mbalimbali ya kukujenga kutoka kwa watumishi wa Mungu. Barikiwa sana.